Bana, mwendelezo wa trending kutokea hapa MiniTalk, inaitwa London Boy. Unaambiwa siku ya jana ya tarehe 23 Januari 2023 maeneo ya Paris kulikuwa na fashion show ya Skipper's House Conjure Spring Summer 2023, na katika show hiyo ilishiriki mastaa wengi sana ikiwemo Doja Cat, Kylie Jenner, Naomi Campbell, Shalom Halo, Irina Shayk na wengine wengi. So tukiangalia mavazi ambayo yametumika is so created one cause. Tukimwangalia Kylie Jenner, mwanadada huyo amevalia aina fulani hivi ya kisimba simba lakini kubwa and excited. Ni kwa upande wa Doja Cat, bila shost all the way from +1 Marekani kule, akiwa amevaa vazi jekundu la kifahari sana na la ajabu pia, liloanza kichwani mpaka miguuni, yani ni mwili mzima. Na nakwambia wewe tu, kutokana na makeup artist wake Pat McGrath kumpamba kwa vazi hilo, alitumia takriban saa 4 na dakika 58. Then baada ya kumaliza ikabidi mshukuru kwa kuwa na moyo wa kuvumilia muda wote huo, ila siku zote ukitaka uzuri uzurike. Bana, mimi ni London Boy, hii ni MiniTalk. Asante sana ziende kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia umehakikisha haupitwi na chochote kile ambacho kinatokea hapo MiniTalk, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo inakupatia update na infotainment za uhakika Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.